Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Madu. Amjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha leo. Leo tutajifunza matumizi ya juu ya na chini ya. Kabla tuendelee, tutaimba kisha tutaendelea. Matumizi ya juu ya na chini ya. Hutumika kuonyesha pale ambapo kitu kiko. Inaweza kuwa upande wa juu au upande wa chini. Kwa mfano, kitabu kiko juu ya kiti. Juu ya kiti. Hapa tuna mfano. Kitabu kipo juu ya kiti. Alafu kiti kipo juu ya dawati. Kiti kipo juu ya dawati. Juu ya dawati. Dawati. Kiti kipo juu ya dawati. Kisha chini ya kiti kuna jiwe. Tutasema jiwe. Jiwe lipo chini ya kiti. Chini ya kiti. Chini ya kiti. Kisha nini ingine unaona hapa? Kuna mpira vizuri. Mpira ipo juu ya dawati. Mpira upo juu ya dawati. Mpira upo juu ya dawati. Mpira upo juu ya dawati. Kalamu ipo juu ya dawati. Ndio hii kalamu. Kisha ipo juu ya dawati. Wekelea juu ya dawati. Tutasema kalamu ipo juu ya dawati. Juu ya dawati. Nina kifutio. Kifutio ipo chini ya mpira au kifutio ipo juu ya dawati. Kifutio ipo juu ya dawati. Kifutio ipo juu ya dawati. Hapa nina chupa. Tutasema chupa ipo juu ya kiti au juu ya kitabu. Hizi ni mfano za matumizi ya juu ya na chini ya. Tutasoma kitabu kipo juu ya kiti, ndio hiki kitabu. Kisha kiti kipo juu ya dawati, ndio hiki kiti. Jiwe lipo chini ya dawati ya kiti, kwa chini ya kiti. Kisha mpira upo juu ya dawati. Kalamu ipo juu ya dawati. Kisha kifutio ipo juu ya dawati. Tunaweka mpira kwenye juu ya kiti. Tutasema mpira upo juu ya kiti au tuweke kwenye chini ya kiti. Tutasema mpira upo chini ya kiti. Tukiweka pale chini. Hii ni mfano. Enda mtunge sentensi. Tutaonana baadaye. Kwaherini. Baraka.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Pole pole ndio mwendo. Dalili ya mvua ni mawingu. Baada ya dhiki faraja. Akili ni mali au akili ni nywele. Kila mtu ana zake. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Hii ni baadhi ya methali kwa elimu.